Meet Whispers. I go by the name Evans, aka Whispers, businessman and a musician. Music is just like ni passion yangu, you know. As in ni kitu iko kwa blood, ni kitu yani nilizaliwa nayo. So nili decide before music yanze kupay, kanza kidogo biashara nini hustle inside. Before music yanze kulipa, at least niko na kitu ya kufanya. His music journey started way back in 2012. Nilianza muziki like 2012. My first song nili do gospel, nikuwa gospel artist kwanza. Juu nikaona kucheza na God si kitu poa. Nikachini nikaona vitu mimi naimba na vitu yenye mimi natenda hazimpendezi Mungu. Secular music. And how does he describe his music? Sipna do local international music. Yani ni kitu Mkenya anaweza sikia, mtu mwingine wa nje anaweza sikia. Atudu ati ni hip hop ama ni you see sit naenda na ya mafans. You see na do inspiration music. Kata for career life. Ni tumedu but ni audio bado tumenini tu kidogo juu si daily life inakuanga down ama juu inaitwa tafakari ya life. Si daily life iko juu ama chini, ama uwezi kuwa chini kila siku, utafika time utakuwa juu, utakuwa juu. Sasa music yetu ni inspiration, si music ati just music tu. He has however since switched to secular music. He released his second song in 2013. His second song expressed love coupled with a sense of nostalgia. Ngoma ya pili sio secular. Nilikuwa na dem fulani. Dem yangu nilikuwa nampenda sana. But so kuna vitu mingi zilikuwa zina happen. Napata saa zingine. Your time. Siku hati niko poa nini. Nilikuwa na poa na msiri. Jisa zingine, dema neza kama na kwambia na baby, leo nataka kukana. Sasa ni ile, sina ile uwezo. Hey, nenda unambia boy wako ni aje man. Leo man, kuna mtu nataka kutulia naye, akambia no, haiwezekani. Sasa ikafika kila mtu. Ikaendelea hivyo, ikaendelea. But udem kwao, at least I was gonna do it. But mimi nilikuwa down ya, nilikuwa hasla, nilikuwa bado niko chini. Hata sisemi bado hata sahii nimefika, saizi kudanganya sijafika bado. Tukaendelea naye, familia yake ikakuwa, yani inanidharau, nasema sasa ule ni mtu mgani, ule ni nani sasa, ule sasa atakusaidia na nini, mtaenda naye mbali, mtu ana vision nini, anapenda tu mziki. Mziki mpaka lini? Ndio nikamwasa kuandika song inaitwa Me Never Leave You. Kaandika yo damn song kambia nyaya mi sitakuacha. He recently released his third song. This track of Muda. Move your body, shake it every body. Move your body like a bedroom. Movie bado bado tumefanya tukiwa watatu. Busy Bee still producer. Kadu video na Young Wallace. Movie bado over sio ni kitu ya kawaida. Unaambia dem baby movie bado. Yaani yani katika yani. Unajua mwanamke ni kufurahi. Si kasi si wanaume. Unajua mimi na wewe tunaweza kosana. Lakini ukikosea mwanamke anafaa unamfurahi. Most juu masong mingi si uimba tunaimba je. Na mwati yani hii generation ya saina kayo. He says, recognizing one's talent is the key to succeeding in music industry. Si lazima Uhuru Kenyatta kuja onge na kijana amsaidie. Najua tunge kwa tunasaidiana. Si wenye vijana tunasaidiana. Tunahiduniana, huyu anashika huu mkono, huyu anashika huu. Mapato umetoboa. Kila kitu inakuwa easy. Life ina flow. Utapata tu mambo ya wezi, ati nini. Mara tu mtu amepigwa risasi. Ni watu tu kushikana tuseme ni aje. Ka talenti
watu waanze kutambuana. Unapata mtu kwa street, kuna watu kwanza kwa street hapa wana speed kijana anakorogea mbaya. Sasa ni ile akona ile shida. Juu hawezi meet ule mkubwa ule governor ama president ama vice president. So unajua unapata sasa wanatuambia, "Eh, madam, msani bana, hata mimi niko na mistari bana. Tunapeleka studio." Sasa washindwa mimi mwenyewe kwanza sijainuka sasa. Apart from music, he is also an entrepreneur. Oga mimi nilipata idea na best wangu fulani. And pia alikuwa ananiambia, "Eh, baba, music peke yake huwezi toboa. Wacha nikuvute mkono nikuingize kwa shimo, mwazi, nikuingize kikomba, tulizo atachukua marabara mabili kwa unawashi, unawuzia." Hao jamaa akaniserve. Time kidogo nilikuwa kwanza naishi kwake. Juu ya time sikuwa na place naenda. Doze sikuwa hatu. Yani nilikuwa tu hivyo. Kaniingiza kwa shima, kanionyesha ujanja ya kutafuta doo. Pole pole nikaendelea. Afrika mpaka nimeingia tao. I'm a designer. Whispers. New design mabaka hizi kutaka bag na kudesignia. Design ya bag. Alipenda order unataka, design unataka na size. Whispers has faced many challenges to make it both as a musician and as a businessman. Mi sina sponsor, ama si hatuna sponsor. Si wenyewe wasol pesa zetu. Na wasol pesa yako kidogo. Listen to the rent. Ulipa nyumba, uweke profit kidogo, uongeze kiatu yenye umeuza, miguu umeuza kiatu moja. Tu hapo kama umeuza kiatu kitu kama 1000 hapo useme hii 200 acha nichange mpaka rent ifi, hii nyingine acha niongeze hiyo kiatu kingine nirudishie hiyo kiatu at least your profit, nirudishie tu hiyo kiatu yenye nimeuza. Alafu nyingine unaweka unasema hii mwanzeni nitashutia nayo video. Pirates wezi sema tu at music wase waze pirate waache. Unajua unapata azini umetoa ngoma unapelekea DJ. Unafikiria atacheza. Ukipiga tu kona hivi. Either hivi. Atakwambia tu ndacheza. Atacheza na cheza. Ndapigia simu. Ndacheza na cheza. Siku zinaenda. Zinaenda. Unaangalia TV daily. Mwoni ngoma yako. Sasa inabidi sasa unasema, wacha nipatie DJ fulani mwenye mimi najua hata iweke tu hata isikike kwa ma. Hivyo. Mapirate si watu wabaya. Sisi wasanii ndio inabidingi mazee una wacha tu nipeane. Kama yenye itafanyika ifanyike. Wacha nipeane ngoma isikizwe. Jumi nilirecord ngoma watu wasikie si nijisikize kwa nyumba. To those who wants to join the industry, he has this to tell them. Mungu peke yake ndio anajua siku yako. Na usiai disappointia na mtu wote ati nini baba tu wewe uwezi fanya kitu fulani. Wewe mbona unaweza fanya na mwingine mbona siweze kufanya? Junyu wote ni binadamu. Hakuna mtu alizaliwa na gari. Hakuna mtu alizaliwa na building. Hakuna mtu alizaliwa na kitu yote. Kila si wote tulikuja hivyo. But ikafika time pole pole hiyo bidii yake ikafika ka. So vijana msi give up. For now, Whispers has big plans for the future. Mimi ni struggle. Mimi sitaki spendi. Siwezi taka mtu mwingine mwenye ako na talent struggle mwenye. Na bado hata mimi sijafika. Sijasema ati nime struggle na bado na struggle. Na sijafika bado. But sitaki mwingine pia mimi nikaweza pata hiyo chance. Music inaweza kuwa poa Kenya. Wasanii wa talent inaweza. Yaani mambo inaweza kuwa poa.